Umetokoa na kutuisha, umetuganga na kutulisha, watimiliza mambo yetu, Bwana. Watu samehe, watu okoa watu, na adui zetu. Fadhili zako, Bwana, ni za milele, matendo yako kwetu, ni makuu. Fadhili zako Bwana ni za milele, matendo yako kwetu ni makuu. Neema yako tu ni kusudi lako, hivi ndivyo ni sababu yako. Neema yako tu ni kusudi lako, hivi ndivyo ni sababu yako. Hallelujah.
Dad, you're leaving? But why are you leaving so early? I have a business meeting, but I'll be back tomorrow morning, I promise. Okay. Bye. Bye. Mom?
was with a friend. What friend? His name is Gigi and I was taught him to pray. Wait, Kay, he has taught him to pray? Mom. Kay, you're not nowhere. You're not in a position of talking right now. Mom, really? You know, we are atheists. Why did you even let him mention the name of God in front of you? Mom, in the position that there is, the only thing that can heal him is God. Let's give him a chance. If he's really what people say he is. Okay. I'll give him a chance. But the moment that doesn't work, I'll not let you or anyone mention the name of that person because God is in our house, okay? Okay, have a seat and show us down. Okay, I'll pray. God, please heal my dad. Amen. Visit in hours are over. I'll tell you if you're okay. Okay, please inform me if anything happens. Here's my number. Okay, we can come back tomorrow. Okay, let's go. Okay, Mom. Kelly, God's timing is the best. Thank you, Kelly.
Tunashukuru Mungu mwema kwa ajili ya kutupea nafasi na wakati mwema kama vijana kuwa katika kanisa lako. Nashauri vijana wanakupenda sana Mungu. Nawe wewe unawaona, unawasikia wanapokuita, wanapokulilia. And as the teachers truly everything is possible with you, God. As we are in our lives, we need you. And Lord, your promises are true and amen. Kwa wale wako masomoni, wasaidie sana katika masomo yao. Kwa wale wamehitimu wakamalizia masomo yao in high school and they're about to join colleges. Kwa wale wako college na wale wamemalizia wana tafuta ya kazi kuajiriwa, Mungu watuambia gala lako liko na mengi na unaweza kwa kufungulia milango na madirisha ya mbingu na unapofanya hivi katika maisha yao. Letu kama wazazi, ndugu zao, dada zao, tutaendelea kukuinua na kukusifu. Wale nao wamemaliza masomo yao katika azila, now they are looking for life partners. God, you are so loving and so caring. Na hivyo tunakuaminia maisha yao na kukungoja. Wacha katika yote, Mungu wao wa vijana wetu watende sana. Wafanya kazi katika jinsi lako kwa kujitolea, jitihada na nguvu na upendo. Nawe katika uaminifu wako mwema utaendelea kuwashikilia. For you have promised us, utatushikilia na mkono wako wa kuume wa utakatifu, mkono wa nguvu sana. Hivyo tuwaachilia kwako na tukinena ukuu, nguvu na upendo. Na ni katika jina la Yesu Kristo, Mwokozi wetu. Amen. Worship our God in what we have brought in the house. And if you now back at that already, the castle. What is here? It's a good time. It's just our translator just say we stand up and all what we have brought for the Lord today. Let us all stand up as we pray for the rich of the Lord to pray before the morning. To see one and to admit and to only, let us pray. Our Heavenly Father, once again we are before you. Thank you for this wonderful chance that you have given each one of us this morning. Even after going through a week that had many challenges, where we also witnessed the fellowship of almost one period, but for us, dear Lord, you took care of us and even enabled us to be here this time, O Lord. We thank you because, Lord, we have come here purposely at this moment to give you our gifts in terms of offering, in terms of time, love, tokens, and other gifts, O Lord, our Father. It is out of the crisis, economical crisis that we have, but Lord, you have provided to each one of us that we can be able to give something. Even when we know there are some people who are unable even to have a meal a day. But for us, Lord, you have been good to us and you have done wonderful, even in our businesses, even when we are employed. We are therefore grateful, Lord, that we are here to give to you. Lord, our prayers that may you accept them so that, Lord, even as we give, let us give our hearts unto you so that, Lord, we may continue to be in your presence and to experience your wonderful gifts, O Lord. We thank you, Lord, and worship you as we surrender unto you. Remembering, Lord, there are those who are in our midst. Lord, they have willing hands to give. But because of the circumstances, they are in Jehovah Father, they cannot be able to give. Provide unto them, Jehovah Father, those who have no jobs, and those whose businesses, Jehovah Father, have gone down. May you, Jehovah Father, come and revive them so that they will come next Sunday, give willingly to the glory and honor of your name. We surrender unto you, Jehovah Father, with a lot of trust and faith that once you give the Heavenly Father, you are also going to walk with us and even, Jehovah Father, to give us strength and even move us to a higher height, even at this moment that we have so many challenges. For we pray this, trusting and believing in the holy name of our Lord Jesus Christ. Let us all say amen. Amen. Amen.
come from the book of Acts. Acts chapter 2, from verse 1 to 13. Acts chapter 2, from verse 1 to 13. Our choir to give us a song to welcome our referee for the world. Mahali hapa na nikakuta kuna
we have common things about we are walimu wenu wa choir na sasa nikaona mwalimu anaweza to organize. We can also plan with the minister, we can partner, we can have moments with our choirs, and this can do us a lot of good in growth. Nimependa kanisa hili sana. Nimeona the structure imechoro kwa umaanufu mwingi, mwingi sana. Na hata wakati niliingia katika it, I felt the presence ya spirit ya Mungu hapa. Katika makaribisho kwa wale walikukaribisha, wazee, in the best way, asha spale kwa mlango, so we feel a lot of warmth. Na shauri ya masaa mtaniruhusu nijaribu kukimbia kidogo na nitumie nafasi hii kwa uzuri. Gym ya hapa ile nilipata kwa program inasema the gifts of the Holy Spirit na ikaangazia wisdom, and that is why I chose the words of Proverbs chapter 1 verse 7, which says the fear of the Lord is the beginning of wisdom, but fools despise wisdom and knowledge. Na nikiwa nimekaa hapa nikaona theme ya parokia inayosema look to the Lord and his strength. Seek his face always. Na tukifanya hivyo anatupea umaarufu na kuhekimika, na hiyo inatupeleka kwa reference ya Proverbs chapter 3 verses 5 through 7 ambayo inasema trust in the Lord with all your heart and lean not in on your own understanding. In all your ways acknowledge him and he will make your path straight. Do not be wise in your own eyes. Ukiwa mama, ukiwa baba, ukiwa kiongozi wa kule kote tunakaa, kule makazini wakati mwingine tunatakiwa nafasi ya kuongoza jambo moja. Tukija kanisani tuko na vikundi, we have elders, tuko na mchungaji, we have deacons. If we don't lean on our own understanding and trust God na kumegemea kwake na kumfuata kumpenda, tutaona akitushindania mambo mengi, mengi sana. Na ninawaza tunakumbuka theme ya kanisa hili kwa wakati huu is calling for an awakening, which is in Haggai chapter 1 verses 5b, ambayo inasema consider your ways. Umekuwa ukiona aje, umekuwa ukiongea aje, umekuwa ukiwaza aje, umekuwa ukitenda nini, consider your ways. Nikawa ninafurahia hilo neno la kanisa lenu jina Ciiko. I think ni kusema matendo, act. Na ni kusema limetolewa kwa neno hili tunaweza tukasema linatoka kwa Ciiko Shiangai, matendo ya Mungu. So we consider our ways, how we think, how we plan things, how we hear God speaking to us. Na sasa hivi karibuni, after we celebrate Easter when Jesus was crucified, it is said after 50 days, ndiye roho wa Mungu alikuja. Sababu kwa nafunzi, the disciples were so fearful. Sasa mkubwa wao yule alikuwa anawasaidia, ameenda. Kuna mambo mengi sana walienda kwa watu wakafanya, na hata mila zingine wakavunja. Sasa wanauliza hapa wazee, tutakutana nao aje? Na tunasikia waliingia kanisani wakajifungia huko kwa kaka. And then kwa wakati huo hata watu nao wanataka kusikia, nao wazee inapita walikuwa very vigorous, wanaendelea na kuhadisi. So I think
even in other worshiping and fellowships walikuwa na hudhuria na wanajaribu kuangalia, and now ikafika the fifth year the day. Maybe they were coming for a fellowship or a service like today, wakasikia kuna kitu inatokea. Kuna mvurumo mkubwa sana, inasemekana very strong wind. Lakini pia wakiangalia wanaona ndimi, tongues of the Holy Spirit zinakaa kama moto imelala kwa kichwa ya kila mmoja. And so as I was feeling the presence of the Holy Spirit in this place, hata wakati tumekuwa tukiabudu, vijana wakituhubiria na kutuambia everything is possible with God, wazee wakatokea, ya felt so good. Wanaume maybe sijui tutatumia neno gani, sababu nao vijana wetu wakisikia wanaitwa wazee wanafikiria sisi hatuko mahala pale. When men come and shower praises to the Lord, it's so strong, so sweet. Wamama wakisomwa, wale nao wanaendelea katika huduma, na inasemekana watavikwa hata vitambaa. Ninaona presence ya Roho wa Mungu in the praises wakati tulianza wimbo. Quite a good moment kumwabudu Mungu na kunena ukuu na nguvu zake. Sasa kulileta mshangao, sababu watu wanaangalia, kwa nini kanisa ya Ciiko? Kwani wanaongea lugha ya kikwetu? Wale walikuwa natoka Meru, kama mimi wanasikia hao wamama wengine hapa, wazee wengine hapa wanaongea Kimbele. Yule ametoka pande za Kitui naye anashangaa, kwani huku ni Ukambani. Western pale nao na wote kutoka eneo zote wanasikia wakiongea lugha yao, wananena ukuu na sifa na nguvu za Mungu. Alafu sasa wakaangalia wakasema, wengine walikuwa watu wengine wa kosi kucheza, wanasema hawa watu ni waevu. And then I was saying, yes, they are drunk. Hawa watu wa Ciiko hivyo nimewaona wazuri hivi, hawa ni walevi wa Roho Mtakatifu. Wazee wanatokea hapa, wazee wa umri mkubwa na mdogo, wanasifu Mungu, wananena ukuu wake. Hawa ni walevi katika Roho Mtakatifu. Sijui kama mmeona kwaya vile wamekuwa walevi mpaka wanakuja na uniform mzuri. Unaona presence, upendo, nguvu, Roho wa Mungu akitenda. And I wish, ili tuende kwa kitabu cha Corinthians, we also get your theme. Tunaweza tumsifu Mungu sana na tumwambie atunyunyizie Roho wake Mtakatifu, na iwe ni kama ombi kwetu tena. May the Spirit of the Lord come down. Spiritual growth and development.
spiritual growth and development. Sababu watu wakiwa na that warmth, nguvu za Mungu, sababu roho wa Mungu na watawala, they can do great things. Kama hizo vijana wetu wametuonyesha, utasikia hata mama aku atajua kuna nguvu za maombi. Mzee naye amegonjeka. Sasa na ile accident inasemekana madaktari wanapima na kila dia wanasema huyu tunaona kulingana na knowledge hii ya masomo hii, huyu hataweza. Hata kama ataanguka, najua kuna wengine walipata na stroke na stroke, najua wakati mwingine inaleta shida kabisa, ikaonekana huyu mzee, huyu mama, hata kama sio hapa washiko, inawezekana yule ni our relative, our sister, our brother, and it was declared haiwezekani. Lakini kumbe kama vile vijana wametoa hubiria, ni kwamba kuna nguvu, kuna uwezo. So in 1 Corinthians chapter 12 ikatunenea, ikatuambia, na hii ndio ningetaka sana tuone sisi ambao tumeitwa na Mungu, akatuambia twende tukamzalie matunda ya kudumu, either as families, fathers, mothers in the families, watoto, leadership. Vile nimejaribu kuguza leadership yote, Mungu amekuita, and it is my wish and prayer to see us being leaders, to see us being servants in a growing church. Na ninaposema church, tusiangalie kanisa la PCEA Ciiko, sababu church inatajwa kwa majina mengi na analiziwa kwa mambo mengi, na moja ile Paulo analeta katika neno hili la Corinthians, anasema a body, an analogy of a body, anaita unit, it's one unit. Na ndiye ile sasa tusisahau, ndiye ile roho wa Mungu alija akashuka juu yake, akamweka nguvu, akamweka uweza, akampea talanta. Ndiye huyu mnemba wa Ciiko anatoka Meru, kama vile vimekuja hapa na mimi na furahia, na I'm sharing the blessings of Ciiko with Ciiko. Mwingine ametoka kokote pale, umetoka Nyahururu na wapi, na Mungu akakusudia uwe hapa. You see, hauko hapa tu maksudi. Katika nchi hii Mungu amekuelekeza mahala kwingi sana, and you could have been worshiping mahala pengine, pale na pale na pale pengine, lakini Mungu amekukusudia wewe uwe hapa. Na hivyo hata wakati roho wa Mungu anawako on you, amekupea talanta na kipawa ili uwe umemhudumia katika kikao hiki, katika familia ambayo Mungu amekupea, hata kupea hiyo familia Mungu tena kwa kimakosa, vyovyote vile itakuwa. You know, sometimes you may meet men and ladies here can tell me we go through a lot of hardship kwa familia yetu. Utasikia mtoto anasema we go through a lot of hardship kwa familia yetu, sababu mzee amezifanya mgumu sana, sababu naye mama amejifanya mgumu tena kambembe FM. Mzee anakuweka maneno mpaka mzee anakuwa na stress, aelewi itakuwaje. Watoto naye baridi imeingia. Mungu akupea that institution uhudumie hapo kwa makosa, amekupea akiwa na mpango mwema. Na ndiye sababu na ndilo ombi tunaleta ya kwamba, and when I say tunaweza tuwe tunapitia mazito, snuggle mazito. Yule ndugu aliomba asubuhi alisema hata kwa familia zetu with our spouses tupendane deeply. And then I was feeling very good. Ninauliza mke wangu naye anasikia hii maneno. And pende vizuri, niwe na smile hata kama mimi ni mweusi. Niwe na smile vizuri kwa sababu ya kupendwa. Tondote mbotea neke mwendo, ili sisi ndiwa tunaiba.
yale Mungu ametupea, yakija magumu anatuambia fear not, niko pamoja nawe. Vijana wale wako masomoni, wale wamehitimu, wale wa natafuta ajira, those who are looking for flex in life, Mungu anaendelea kunena. Na hilo neno alibaduki anasema fear not for I am with you, sababu Roho wangu anaendelea kutenda mema, kutenda mema. Anasema in my store kuna mambo mengi nimewawekea. Wakati ule uko mbele yako mama, baba huyu, kijana huyu, I have good plans for you, plans ya kuwapeleka mbele na sio ya uharibifu. And so I trust Roho wa Mungu tunapo mwambia Spirit of God come away, calm down, kuna mambo makubwa anafanya. Na hivyo anapokutana nasi katika Ciiko tukimwabudu na tukinena ukuu na nguvu zake, kuna mambo mengi anatenda kwetu na hata kwa wale tunaitanishwa nao. I know we have testimonies, but time is limited now. Hivyo kijana wametunenea asubuhi ya leo, many have testimonies kwa mambo ambayo walipitia. Mengine hata watu wao wakasema hawa hawawezi kujisaidia. Hata wengine walimu walidiklea kulingana na vile alikuwa anaona unashika kitu hii. Hata anaita mzazi anamfungia kwa ofisi anamwambia sasa fikiria jambo lingine pia hii kijana yako. Lakini wengine wako hapa sasa wanaitwa architects, walipitia hali hizo. Wako hapa wanaitwa madaktari, manasi, sijui majina hiyo mazito. Wengine wakapitia katika hali hizo, tunasema za magonjwa ambaye sasa kulikuwa kunaonekana hakuna njia. But when the presence of God, when the blessing of God, when the Spirit of God worked on you, worked on me, kuna mambo mengi yalibadilika. Na ndio sababu katika neno hili la Corinthians chapter 12 kusoma kutoka verse 1 kuja mpaka hiyo verses tumefikia verses 11 inaongea mambo ya spiritual gifts. Roho wa Mungu anakuja anapea kila memba mmoja kwa kilo, hata kama tuko 100 anapea kila mmoja a different gift, a different gift. Tukija kwa meni ni hivyo hivyo, tukija kwa vijana ni hivyo hivyo. Lakini hawa, kwa hawa watoto, kwa hiyo familia, kwa huyo mzee ambaye amekuoa, kwa huyu mama, kuna kipawa Roho wa Mungu ameweka ndani yake tofauti cha nguvu ambacho mambo mengi yanaendelea kutendeka katika maisha yenu. And then Paul anasema in verses 12 kwenda chini kumalizia hiyo chapter, anaongea mambo ya one body, many parts. We are members of one body. Tukiwa members wa kanisa hili, this is one body, Ciiko. Ciiko Shangai. Kanisa ya Mungu ya nguvu sana ambayo Mungu ameleta watu wake kama wewe na mimi. And you are one arm ya mwili huu. Wewe ni one unit ya mwili huu. Alafu tusoma pale chini anasema, Mungu hawezi kusema me am not part of this body. Sasa tukisema kiungo chote hakiwezi kikajichukulia kikasema I'm not part of this body. Sababu kama jicho linaweza lisisifu sana liseme, ah, mimi ndiye ninaona mbali, ninaona kila mahali na ninafanya mwili wote umove sababu ninaona. Miguu naye inaweza kumwambia you cannot move anywhere sababu kama sita kuwepo mimi ndiye zaidi kiungo zaidi katika mwili huu. Hapana. Ndiye sasa pale akimalizia anasema sababu kwa hii kiungo wewe na mimi, Mungu Roho katika roho wake ameweka kipawa, talanta tofauti tofauti. Huwezi ukasema you are not part of this body. Alafu anauliza swali, akiuliza kweli zote tunaweza kuongea kwa nini? Hana. Zote tunaweza kufundia.
kufundisha zote tunaweza kuhubiri zote tunaweza kuwa team ya praise and worship hapana sababu kila mmoja roho wa Mungu amepeana kipawa ndani yake and brothers and sisters nikiconclude allow me tuseme kanisa la Kristo and then we have a unit like Ciiko, the new Gedolai, the Kimu and the many churches this presbytery ni mwili mmoja lakini uko na viungo tofauti parokia tukija kwa that congregation tuko na individuals au vikundi vya kiungo cha mwili huu na hivyo kikundicho hatuwezi kusema sisi ndio maarufu sana katika mwili huu all of you as an individual ni kubalieni tuangalie kanisa vile kanisa linaonekana linasemekana na ndivyo hata Paulo anajaribu kufundisha katika neno hili a church as a body church as a body na nimeeleza hiyo we have mimi viungo ambazo zinaform mwili huu na hivyo hakuna kiungo kimoja kitasema ni maarufu kuliko viungo vingine and then we are one kanae lukansi sheko being one elders ukiwasikia ukiwaona wakifanya wakiongea being one na ndugu alipokuwa naomba nikasema bibi mahubiri imeisha sababu alisema Psalms 133 pale watu wako united Mungu anakomandi baraka yake na akikomandi baraka yake mengine yale yanapitiwa hapa na hayo darasa tujui na hawa wapendwa our members some are going through a lot of agonies kwa sababu ya relations maybe sababu ya relations ya mtoto na mzazi inawezekana biashara imeenda chini ya going through a lot of joys lakini naye roho wa Mungu akija anatenda makuu analeta a lot of unity analeta a lot of joy where there was sorrow where there was pain analeta furaha kwa mwili huo kwa hiyo familia kwa hicho kikundi sababu naweza uende kwa kanisa kama hili ingawa ninaona mko wazuri sana wabarikiwa lakini unaweza uende kwa hiyo kikundi ukute chealete awaendani na tireza ama na kalamu na kuna meba mwingine naye anachukia mwenye kiti sana but now when the spirit of God comes our way tunapoomba na anadumu katika maisha yetu anatupea furaha anatupea kusameheana anatenda makuu ndani ya maisha yetu kule amekuta uvivu amekuta unyonge amekuta magonjwa wakati mwingine tuna uwezekano as we say benediction today you just feel and give kwa mwili wako hautaelewa imekuwaje na hiyo shida ilikuwepo ikaisha I've experienced that many times the spirit of God working in our lives in our health in our ways katika hayo so we can also look at the church as an organ ya pili church as an organ again we are saying this body is formed of many organs and remember we are talking of you being a leader a servant in a growing church ile Yesu amesema yeye alikuchagua sio wewe ulijichagua uende ukazae matunda mengi matunda ya kudumu so when we see church as an organ tunaweza kuchukua church ya Ciiko in this parish kama iko na makanisa 2 3 tuseme hii ni one of the organs or in within this presbytery with 17 ministerial areas is one organ within the body and you know what I want us to see
ukiona mtoto amezaliwa na mwingine tumeona yuko kwa hospitali unaenda ukaona wazazi walipata changamoto na wakawa na kilio na wakakubali huyu mtoto alizaliwa lakini hajaweza kukua. Ukimwangalia unaona uso huyu kwa mzee. Lakini tumkono yake haikui. So some organs within the body hazikui, lakini huyu mtoto ni mzee, hata ukiambiwa miaka yake utaona oh. Mfano tena tukichukua kanisa kama Ciiko ni ugedo like uje uangalie usikie hii kanisa tangu yake iko na miaka 15. Alafu ukiangalia unaona hapa kuna mambo mengi yamekosekana. Na tuko na wazee wa nguvu hivi hapa, wazee wa kina wawelu ambao wamekuwa wanapeleka hii presbytery to hide. And what happens with Ciiko? Sisemi Ciiko haijakuwa, lakini nasijaribu kusema are there things you can do here? And this church can continue grow to heights. Sababu, pia roho wa Mungu akitumia Paul alikuwa anasema we grow from one glory to another. And we as Christians, as believers, tunahitajika kumkubali roho wa Mungu afanye katika maisha yetu. Tukubalie roho wa Mungu atawale katika kanisa letu. So that this church as an organ, me as mother, as father in this family, and no one in this family, I let it grow. Ya tatu, can we see church as people of God? Unaweza uangalia watu kupita hivi, kama vile nilikuwa ninaulizia evangelist, ninakuja sasa nimefika hapa, ananiambia pita tu, pita tu. Lakini kwingine unaweza upite uone kuna watu wamevalia nguo za white na ziko na misalaba. Lakini wako chini ya mti. Utasema hiyo ni nini? Ni kanisa. Because they are worshiping God. So, even when we come here, look at you are not, even look at the building, can we see church a people of God? Na unajua ukiona watu wa Mungu na furahi. Sababu unaona huyu mama anapenda Mungu. Huyu mzee amejiachilia kwa Mungu. Najua wazee ni wakati mwingine ni wagumu. Anaweza hata gonga. Yo mke wake akileta matata kidogo anaweza gonga. Lakini sasa roho ya Mungu amemtawala, unakuta tu atakaa. Hata hapo kwake nyumbani ukimkuta unasema huyu mzee ni kanisa la Mungu. Ile kanisa Paulo anasema kanisa la Mungu linaanza makwetu. Lakini ukikuta labda mzee anaongea baba mama anaongea, hata wakati mwingine unakuta anajilabu hivi. Sababu labda mkono imepitia kidogo, lakini akamwambia nijua mimi ni Mkristo, singe kugonga, lakini wewe unajua mimi ni Mkristo. Church as people of God. I know we have warm fellowships in the district. We also, kwa hiyo ya nne, tunaangalia kanisa again as a fellowship. Church as a fellowship. Why can we analyze church as a fellowship? Fellowship, na ninataka kuborrow from wale wandugu wa mzigo. Ikiwa kuna jambo ametenda ama amefanya, atatoa ushuhuda. Anasema na anaomba msamaha. Kama kuna jambo anaona angeweza kufanya na ifanyiki kwa hiyo district, kwa hiyo kanisa, anatoa ushuhuda kwa elder. Anamwambia elder kulingana na vile ninaona, na Mungu amenibarikia na hii knowledge ya architecture. Unaona sasa pale tunaingilia kwa ile mlango sababu hatuna space. Hii kakitu kameongwa machuma hapo na tuwe na space ya systems. Anapeana talanta na utajiri ambao Mungu amempea kwa fellowship. So that the warmth in the fellowship in the church can grow. Na hivyo ikitendeka kwetu wapendwa kwa Ciiko, hii kanisa tutakuwa tunakuja benchmark from everywhere. And I know even at now, watu wetu wataja kuangalia na kuona kwa nini mnaendelesha maneno namna gani. Your space is small, lakini nimeona mambo mazuri ambayo yamefanywa hapa. Because these people have been in fellowship, in meetings, wanaongea, in their session, wanaongea mpaka wanatoka na suluhisho.
And this is one element of church ambayo inaonekana ile Psalms 133 inasema watu watapokaa hivyo Mungu atakomani baraka kwao. Na anapokomani baraka kwenu anasema hata wakati tunafanya benediction tunasema nayo hii baraka ifikie vizazi na vizazi. Ndugu dada, mbona ulikuwa una hasa sana huku? Una sikia umefinyika sana na maisha. Lakini kale kalasti kwa Mungu amekubariki nako usikia hadi sasa kana fanya hii mambo ya unasikia na ukiuliza watu wish to be anasema wakuendesha mbele. Sasa Mungu anaweza aweke hiyo knowledge kwa huo mtoto kuwe kwa nchi hii na nchi zingine akuja patikana pilot engineer kama huyo. Leo mmoja sasa utakosa kupata ndege na kugari. Unasikia naye ni lecturer kwa university nyingine ingawa anafanya kwa nchi zingine. Sasa hata kule wanaenda wakamkumbatia kabisa anakuwa citizen. Ndio citizen mzee ambaye alikuwa nazo hapa tunamkuta maisha yamebadilika. Shauri roho wa Mungu alitenda kazi sababu yule mzee yule mama alichukulia kazi ya Mungu kwa moyo wake wote kwa nguvu yake yote. Na Mungu awabarikie, awatende wema, awapende pendo na jitihada